Assalamu alaikum, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum. Tafadhali na kuomba kwa unyenyekevu, hapo chini kuna mahali kuna share, so that share where you click there. Ukifinya hapo utaambiwa, utaona mahali nakwambia copy link, so you copy the link, then you share to as many WhatsApp groups as possible, to as many friends as possible. Thank you.
Salamu alaikum mpenzi mtazamaji, salamu alaikum. Tafadhali na kuomba kwa unyenyekevu, hapo chini kuna mahali kuna share, so that share you click there. Ukifinya hapo utaambiwa, utaona mahali nakwambia copy link, so you copy the link, then you share to as many WhatsApp groups as possible, to as many friends as possible.